Tuwashukuru nyote, tuwashukuru magavana kuja hapa kututembelea kwenye hospitali yetu. Na sisi bado tunaendelea kwenye tiba ya methadone. Kwenye methadone sisi hatushulikiwi na jambo lolote. Kazi hatupewi. Tunakunwa methadone, tukitokunwa methadone, tunaanza kuangaika vile vile kama tulivyokuwa. Na tulikuwa sisi tukumiwa ni mateja, tulikuwa ni watu wa kuvuta unga. Na saa hii tumekuwa watu wazuri, lakini kazi hatupati. Kazi governor, senator, hakuna chochote. Tukimaliza kuna meza ndio tunakwenda kukaa pale, tunaletwa na polisi, tunatua pingu, tunakwenda jela. Kwa hivyo tuwaomba mtusaidie vijana wenu tupate kazi, tupate maendeleo. Twaumia sisi, twaumia, hatupati hata pesa ya kula sisi. Twakaa na njaa, twashinda na njaa, tunapewa dawa hospitali, twatoka nje njaa natuuma, hatupewe hata kazi. Tutaka kazi, nataka mtusaidie, mtu wangu, mtujue maslahi yetu sisi. Kwa majina Mohamed Nasi Said, mimi ni client wa Methadone Program. Bwana kiongozi Kingi, hichi kitendo ambacho kimetendeka hapa hospitali cha kuvunjiwa hawa wanyonge wenye ambao wana familia na majukumu tungu mzima, kiasi ya kwamba mimi mteja ndio kisingizio ambaye inasababisha, inaniuma zaidi mimi ambaye ni mteja. Na ulituahidi hii programu ikianza ya kwamba wale watakao kuwa kwenye mwongozo wa sawa utatuangalia kazi. Mpaka wa leo sijaona lolote. Mimi ni mmoja ambaye niko kwa hii program sasa inaelekea 4 years, miaka 4, hata tuende ndani kuulize. Mimi naomba kiongozi, kama ulichaguliwa kutoka kwa mbingu, ulichaguliwa kwa ardhi, mimi nasema naomba utekeleze uongozi wako sawa, kwa sababu wewe ni mzazi. Sisi ambao ni mateja mpaka sasa tutatizika, hatujui ni wapi tulekee. Si kwa kaunti, si kwa serikali kuu, si kwa familia, zote zimetupiga vita. Na michango kama hii ndio inatuchangia sisi roho mbovu zaidi. Wacha nikwambie ukweli, kiasi kwamba kila mwanadamu ako na uamuzi wake. Sisi tunaomba amani katika maisha ambayo yamebakia, na wewe ndio utatuchangia amani, si mtu mwingine. Pole kama utanielewa makosa. Chanzo ambacho kilichofanya kivunjio hapa, nimerudia kusema, ni sisi mateja. Si siri, kwa nimeongea siri. Na ndio inaniuma zaidi. Sasa mateja sisi tuwekwe pande gani? Si mtu fungulie shimo mtu weke. Dakika moja tu ama mtu weke guruneti. Yaishe. Mimi kwa majina naitwa Fatuma Lali. Mimi ni mzaliwa wa Malindi, mkazi wa Malindi. Mimi ni mzazi. Mimi pia ni mmoja wapo katika hao wanaotumia mihadharati kwa kwenye hii dunia. Na mimi ni mwanamke ambaye nilijikubali sahihi kutokana na hiyo methadone. Na naomba bwana mheshimiwa wetu. Mheshimiwa, ulikuja kufungua methadone 2015. Na tulikufungulisha vizuri, na ukifungua niko na wewe ubavuni. Na mpaka saa hii ukatuahidi mwanzo kuwa utawafungulia watoto kazi wakiwa wamemaintain vizuri, kutokana na ile dawa 2015 mpaka saa hii ni 2019. Timiwa, hakuna tekelezo lolote kutokana kwa county ambao hawa vijana na wasichana ambao wamesaidika kwa jambo lolote mpaka saa hii, mheshimiwa. Hawa watoto wanatumia hii dawa, wanakaa hapa kwenye hii hospitali. Reason kubwa ni kuwa hawana uajira wowote. Ile ahadi yako ulitekeleza ilikuwa ya urongo. Naomba ile ahadi yako uweke ya ukweli sahihi. Tuone ile shida kubwa ambayo iko hapa kwenye hivi vibanda imetokezea hapa, kila siku inachangiwa, inasema ni mateja. Ni mateja, mateja, mateja ni wahalifu, mateja ni hivi, mateja si wahalifu, mateja ni binadamu. Na mheshimiwa, wewe ndio ulitekeleza, na tunajua county huwa inagawanya pesa. Kwa hivyo hawa vijana na hawa wanawake, kwa nini wewe ulitahidi kuwa utawapatia kazi? Kwa nini ungelikuwa wewe umewafanyia kazi, wangekaa hapa kwenye hii barabara? Hawangekaa. Wangekuwa wako kwenye ajira. Kama Umari Project yataka kuchukua watu kazi kweli, mimi mmoja wao nimechukuliwa kazi. Mimi sahihi ni mwongozi kwenye hiyo methadone.
Tuko 938. Mheshimiwa, tuko wengi na shida kubwa pia, mpaka sasa tungekuwa tuko wengi mheshimiwa, lakini hizi kits zimepungua, hakuna sahihi. Na sisi sahihi methadone sahihi imetoka UNODC iko kwa county. Sasa pia tunapata shida sisi. Tunapata shida, maisha yetu hatujielewi. Ndio sababu tuko humu barabarani sisi. Mheshimiwa, twaomba. Twaomba wale wachukuliwa kazi wamechukuliwa kazi Umari, lakini Umari hawezi kutekeleza kuchukua 938. Haina pesa Umari yatafuta funds. Ndio ikipata funds ndio inaandika. Umari sahihi ina pia educator 62 ambao mapia educator ambao wanatumia methadone 62. Ingekuwa ina uwezo, ingekuwa imechukua hata wengi. Twaomba mheshimiwa, hawa si wahalifu, lakini ni kule kukosa ajira. Mimi nasema ndo sababu wanakaa humu kwenye barabara. Hilo tatizo kubwa, wamechongea mpaka wamefanya watu ambao ni maskini sahihi hawana makao, watu wanategemea kila jambo kutokana na hivi vibanda. Shukrani. Hilo ni changamoto kubwa sana. Naelewa tuko karibu na vijana na wasichana 1000 ambao wanakuja kwa methadone. Na wengine wenu mshapona, mmetoka, mnatafuta kazi. Ile ningewaarifu kwamba wale ambao wamepona na mmekuwa sasa mko tayari kujiangalia wenyewe, ni vizuri mform support groups ama community based organizations. Mkiform, mkijisajili na social services, alafu mnaweza kwenda kwa youth. Kuna offices hapa Malindi, Magongoni, mwaweza kupata pesa za youth empowerment. Akina mama pia mnaweza kupata pesa za kina mama. Katika county government tuna mbegu fund ambapo unaweza kupata kutoka 100,000 mpaka 500,000, mjianzishe business yoyote ile ambayo mnaona itawafaa. Na hiyo ya county ni interest free. Kwa hivyo ningewaomba ambao mmepona, mkuje kwa vikundi, mwapate watu kama kina sisi, tuko tayari kuwasaidia kuandikia proposals na kuandikia constitution yenu, tujue kwamba mnaendelea mbele. Hapo ndio naweza kuambia. Asanteni sana. Ningependa tupate mmoja wetu ajitolee kwa kuongoza na maombi. Basi kabla ya kuongea, niko na mwenzangu ambaye tunafanya kazi naye pamoja katika eneo la Malindi sub county. Kwa hivyo ningependa aje hapa atusalimie wananchi. Nimewasubiri lakini wameweza kufika. Kwa hivyo kanisa chief officer ambayo iliteuliwa juzi na bunge la Senate kuchunguza utumishi wa hivi vyombo ili waweze kutoa huduma kwa wananchi. Dadangu, nakushukuru sana kwa kuja hapa. Wewe ukaniambia tight schedule liko tight, lakini taangalia ta fix hapo. Na nashukuru leo ilikuwa ni siku yetu ili kamati hii ije iangalie vifaa vile vinavyotumika hapa. Vile vile nataka kumshukuru simba wetu hapa, Moses Wetangula. Tuamtakia kila laheri. Vile vile nataka nimshukuru daktari Dr. Langat. Majangi waishi hapa. Majangi wana magwao. Wataka kuambia venye wanawadhalilisha nyinyi wenye mnasomea jamii. Sasa nyinyi mwasema nini? Hebu niache niongeza. Mama hapa. Sawa.